Muadham Rais wetu wa Jamhuri Uhuru Kenyatta. Wananchi watukufu, mabibi na mabana. Kwa sababu ya wakati na kwa sababu ya watu wengi, nitafanya hotuba yangu fupi sana na nitawauliza wale ambao watapewa nafasi ya kuzungumza, tafadhali kwa hisani yenu, leo tuko kwa Kenya mpya, mujali maslahi ya umma hii na watu karibu 12,000 ambao wanangojea hapo nje, musizungumze sana. Mimi naomba nyinyi hiyo musifanye msilifanya nitoa hii kofia, nivae kofia yangu ya PC. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, wakati wewe na mwenzako mulisalamiana, wananchi wa Kenya wamesema ya kwamba nchi hii ilikuwa ilifinikwa na giza ya wasiwasi ya maisha yetu ya siku zijazo. Lakini mlipo salamiana, waliona ya kwamba mwangaza umetokea, amani inatambaa kila pahali na umoja ya wananchi umethibitika. Wananchi watukufu wa Kenya, BBI imewasikiza watu katika kaunti 47 yote, na zaidi ya watu 7,000 wameweza kutoa maoni yao kwetu, na hawa watu wamejumika ni kila makabila, mabibi na mabana, watu wenye tabaka mbalimbali, watu ya dini na hata wale wanaitwa civil society wote, wafanyi biashara, wavuvi, wachungaji, wakulima, wafanyi biashara na watu tabaka mbalimbali, waliweza kutoa maoni yao pamoja na vijana wetu, mabibi kwa mabana, na wale ambao hawajiwezi. Zaidi ya watu 123 waliweza kuwakilisha institutions mbali mbali. Na watu karibu 261 ya organizations wametutumia kwa email. Watu 715 walipeana maoni yao kwa uandishi. Na ninataka kuhakikishia ya kwamba hii ripoti si ya mwanasiasa, si ya mtu yeyote, ni ripoti ya wale wanaitwa Wanjiko, ule anaitwa Otieno, ule anaitwa Chebi, ule anaitwa Fatuma. Kwa hivyo, puzilieni mbali watu wenye kusema hivi na vile juu ya ripoti hii ya BBI, kwa sababu ni ripoti ya kwanza katika nchi hii ambao wale watu wanyonge, wadhaifu na walio uwezo wameweza kutoa maoni yao. Mheshimiwa Rais, hii task ulipounda ulitupa jambo 9, na hii ripoti inazungumzia maoni ya wananchi watukufu wa Kenya juu ya hii mambo 9. Kuna kitu moja, Mheshimiwa Rais, lazima nitaje. Kila pahali tulipoenda, wananchi walifurahia kutoa maoni yao, lakini waliuliza sisi swali moja. Hii recommendation ambayo mtafanya itakwenda kuwekwa katika sakafu na ipate vumbi kama zile ripoti zingine? Na mimi nilikuwa namwambia wao kwa kujibu ya kwamba kama nilivyomjua
Rais wetu Uhuru Kenyatta, hii ripoti haiwezi kuwekwa katika kabati na ipate vumbi, na dalili yake ni hii umma ya leo wamekuja. Sidhani kama ripoti ingine watu kama hii wameitwa, wamehudhuria na wameona. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, ninataka kuwajulisha wale ambao wamefanya kazi hii. Wazee wa BBI, tafadhali musimame. Musimame pahali popote mulipo. Ninajua Wanakenya wanajua, wamesoma kwa runinga, magazeti. Nitaanza na Mheshimiwa Musau ambaye alikuwa member. Anafatua na Bishop Okoth, anafatua na retired Major Seyei, Mzee Mtundura, Professor Said, mwenyekiti mdogo Professor Adams, Mrs. Mudama, Dr. Florence, na masekretari, wacha nimalize hawa. Professor, wewe umevaa vipi leo? Huyu ni Mheshimiwa wa Lishomo, alafu Dr. Ronkei. Mimi ni mzee, lakini mmoja alikuwa mzee kuliko mimi. Na huyu alikuwa ni Bishop Lawi. Na Mheshimiwa Emeritus, former AG Amos Wako, Bishop Njenga. Alafu nirudi hivi, nianze na Secretariat, Bwana Ambassador Kimani, na pia kuna Ambassador Karao ambaye alikuwa Chief Administrator wetu, na Secretariat mwingine Bwana Paul Kimani Mwangi, Bwana Paul Mwangi. Sasa mtukufu Rais, hili kamati kwa miezi 15 tulifanya pamoja kazi bila ugomvi, bila chukuchuku. Kuna waziri wa Tanzania hapa, so utanisamehe hiyo kaswali yangu. Na wamefanya kazi kwa uaminifu. Mzee, hawa Secretariat tumewafanya wafanya kazi mpaka saa 8 ya usiku mara nyingine, tukisema tukisahihisha yale ambao tunawaeleza wafanye. Na mimi nataka kuwarudishia hawa shukrani kwa hiyo kazi. Pia narudisha shukrani kwa Ambassador Karao ambaye Chief Administrator wetu ndio alikuwa anapanga safari zetu na mkutano zetu.